Gaza has become a graveyard for children. Umoja wa Mataifa umeiweka Israel kwa mara ya mwanzo kwenye kile kiitwacho orodha ya fedheha kwa sababu ya tuhuma za kuwalenga kwa makusudi watoto kwenye vita vyake dhidi ya mgambo wa Kipalestina. Kwa kuwekwa kwenye orodha hiyo, Israel inaungana sasa na mataifa mengine kama vile Myanmar, Somalia, Syria na Yemen, na pia makundi ya wanamgambo kama vile Hamas, Islamic Jihad na hata Al-Qaeda. Kwenye mbio ya mnyonge hivi leo, tunaangalia jaala ya watoto wa Kipalestina mbele ya mashambulizi ya Israel na kile kinachomaanisha kwa hatua hii ya Umoja wa Mataifa ya kuiweka Israel kwenye orodha hiyo ya fedheha. Jina langu naitwa Mohamed Khalef, karibu tuwe sote. Jamila ni mama mdogo wa mtoto Ahmed. Anaugumia kilio wakati akiutaka ulimwengu usaidie kumuondoa mtoto huyo wa dada yake na kumpeleka matibabuni nje ya ukanda wa Gaza baada ya kujeruhiwa kwa mashambulizi ya Israel, akijiunga na orodha inayozidi kuwa kubwa ya majeruhi watoto waliokwama kwenye ukanda huo uliobomolewa vibaya kwa miezi kadhaa ya tani za mabomu ya Israel. Hapa alipo sasa anahitajika kufanyiwa upasuaji, lakini hapa hapana uwezekano huo. Kuna madaktari wachache, lakini hata nao hawana uwezo. Fungueni mipaka, wacheni dawa ziingizwe, wacheni madaktari waje, wacheni magari ya wagonjwa yaje, wacheni watoto waondoke. Hamna aibu, tuhurumieni. Huruma ndizo anazoomba Jamila kwa ajili ya mtoto dada yake Ahmed. Kwa sasa mtoto huyu wa kiume amelala tu. Mwili wake umejia mabendeji yenye damu katika hospitali ya Nasir kusini mwa ukanda wa Gaza. Jamila hana pa kumpeleka wala vya kumfanya zaidi ya kumwangalia tu mtoto wake huyu akioziana na pengine kufa kidogo kidogo. Nimpeleke wapi? Ebu jamani niambieni, niende wapi? Ofisi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa imeweka Israel pamoja na makundi ya Kipalestina ya Hamas na Islamic Jihad kwenye orodha ya fedheha katika ripoti yake juu ya watoto kwenye maeneo ya vita, ikisema pande zote hizo zinavunja haki za watoto na kuwaweka kwenye mazingira ya hatari katika vita vyao, kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric. This report comes every year. Ripoti hii hutolewa kila mwaka kutokana na maombi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Baraza hilo ndilo lililobuni mfumo huu. Utafiti wake huwa unajikita kwenye mbinu iliyojengeka vyema na ya uwazi ambayo inaelezewa kwenye tovuti ya Children and Armed Conflict. Israeli imekataa katakata kuhusika na tuhuma hizo, huku balozi wake kwenye Umoja wa Mataifa Gilad Erdan akitoa maneno makali dhidi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. I am utterly shocked and disgusted. Nimeshtushwa na kughadhibishwa na uamuzi huu wa aibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Aliyewekwa kwenye orodha ya aibu leo ni katibu mkuu ambaye uamuzi wake tangu vianze na hata kabla ya hapo umekuwa ni kuwazawadia magaidi na kuwawezesha kutumia watoto kwenye matendo ya kigaidi. Lakini je, ni kwa namna gani Israel, taifa ambalo linadai kuwa demokrasia pekee katika Mashariki ya Kati, imejikuta kwenye orodha hii na hilo linamaanisha nini kwake? Majibu yamo kwenye kuangalia takwimu za maafa dhidi ya watoto, hasa hasa kwenye ukanda wa Gaza ambako kwa zaidi ya mwezi wa nane sasa jeshi lake limekuwa likiendesha kampeni ya mashambulizi, kwa mujibu wa uchunguzi huru wa Umoja wa Mataifa. Gaza has become a graveyard. Gaza imegeuka makaburi ya watoto. Idadi ya watoto waliouawa imetoka kwenye makumi hadi mamia na sasa ipo kwa maelfu, na idadi hii inaongezeka kila uchao. Kufikia sasa, kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa na Wizara ya Afya ya Gaza, jumla ya Palestina 1037 wameshauawa tangu Israel kuanza kampeni yake ya kulipiza kisasi dhidi ya uvamizi uliofanywa na mgambo wa Kipalestina kusini mwa nchi hiyo mnamo Oktoba 7. Kwa mujibu wa takwimu hizo, watoto 15,500 ni miongoni mwa hao waliokwisha kuuawa. Majeruhi ni zaidi ya 80,000, ambapo sehemu kubwa ni watoto, 30,000 wakiwa wamepoteza baadhi ya viungo vyao. Kuna njia nyingine pia, mojawapo ni njaa, ambapo kwa mujibu wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, kiasi cha 90% ya watoto wa Gaza wanakosa lishe inayofaa na wanakabiliwa na kitisho kikubwa kwa uhai wao,
ukuaji na maendeleo ya kiafya. Filipe Lazzarini ni mkuu wa shirika la wakimbizi wa Kipalestina la Umoja wa Mataifa. I remember my first visit in Rafah. Nakumbuka safari yangu ya kwanza kwenye kivuko cha Rafah kwenye jengo la skuli. Kulikuwa na msichana mmoja mdogo ananiangalia machoni akiniomba angalau tone la maji na kipande cha mkate tu. Israel imezuia maelfu ya malori ya misaada kuingia ndani ya Gaza na yale machache yanayoelekea huko. Kumekuwa na kampeni ya makundi ya walowezi wa Kiyahudi kuyavamia, kuiba chakula na kukiharibu. Matthew Hollingworth ni mkurugenzi mkaazi wa shirika la chakula la Umoja wa Mataifa na hapa anazungumzia hali ilivyo katika ukanda wa Gaza. Civilians in Gaza paying the high... Raia wa Gaza wanaumia sana kutokana na kufeli kisiasa kwa wanaoendesha vita hivi, hasa watoto ambao katika hali hii wameisha lemewa na kuchoshwa na kulazimishwa kuhama hapa na pale kila mara, huku wakiwa na njaa, woga na hofu juu ya kile kitakachowatokezea muda mchache ujao. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema watoto wanne katika kila watano kwenye ukanda wa Gaza wanapitisha siku nzima bila ya kula angalau mara moja wa kila siku tatu. Njia nyingine inayoumiza watoto wa Gaza kutokana na operation hii ya kijeshi ya Israel ni kuporomoka kwa mfumo mzima wa matibabu. Jambo linalomaanisha kwamba wagonjwa wakiwemo watoto hawawezi kupatiwa matibabu yanayostahili. Margaret Harris ni msemaji wa shirika hilo. We've been saying over and over healthcare. Tumesema na kurejea kwamba huduma za afya hazipaswi kamwe kuwa shabaha ya mashambulizi. Hospitali ni mahala patakatifu, mahala ambapo watu wanakwenda kupata huduma. Wanapokwenda kupata ahueni wakiwa wagonjwa, wanapokuwa majeruhi, wanapokuwa wamechanganyikiwa kiakili. Hawaendi hapo kushambuliwa. Wengine walioshambuliwa na viungo vyao kuvunjika wangeliweza kutibiwa na viungo hivyo kupona bila kulazimia ukatwa ama kufa, wangelikuwa na matibabu ya uhakika. Hiyo ndiyo hali inayomkumba mtoto Ahmed kwa mfano, ambaye kisa chake tumekitaja hapo awali. Mama yake mdogo Jamila amepoteza matumaini kabisa. Nawaomba viongozi wa dunia, kila mwenye hisia ya ubinadamu, kufungua mpaka kuwaruhusu watoto hawa kuondoka. Wametenda kosa gani hata wastahiki haya? Waende wapi? Wakatibiwe wapi? Twende wapi? Na waangukie miguuni, fungueni mpaka, waachieni majeruhi watoke na leteni madaktari, leteni timu, leteni msalaba mwekundu, ileteni dunia nzima hapa Gaza. Lakini mashambulizi yanayozilenga hospitali, madaktari, magari ya kubebea wagonjwa na wahudumu wengine wa afya yanamaanisha kwa mfumo mzima wa afya uko hatarini. Dr. Khalil Al-Dakran ni msemaji wa hospitali ya Mashahidi wal Aqsa katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli limefunga mpaka wa Rafah kwa zaidi ya siku 20 sasa na limezuia ufikishwaji wa misaada ya matibabu, madawa na mafuta kwa hospitali za ukanda wa Gaza. Hospitali zote zinakabiliwa na ukosefu wa madawa na vifaa na mafuta. Jeshi la Israeli linaendelea kulenga maeneo muhimu kwa maisha ya watu wa Gaza. Tuna idadi kubwa ya majeruhi na wagonjwa. Wengine zaidi ya 20,000 wakiwemo watoto wanatakiwa watibiwe nje, lakini jeshi limefunga mpaka na linawazuia kusafiri. Wengi wameshakufa. Swali linalosalia mpaka hapa kufungia makala hii ni kwamba je, kwa Israel kuwekwa kwenye orodha hii ya fedheha kutabadilisha chote kile kwenye hatima ya watoto wa Gaza kama Ahmed? Uzoefu unaonesha kuwa kinachosema kwenye mashirika na taasisi kama hizi za kimataifa kupitia sikio moja na kutokea jingine mjini Tel Aviv ndicho kilichodhihirika kwenye uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICJ katika hukumu yake ya kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini, au uamuzi wa kutangaza waranti ya kuwakamata baadhi ya viongozi wa Israel iliyotolewa na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan. Lakini je, itakuwa hivyo daima? Ni hayo kwa leo kutoka mbiu ya mnyonge. Jina langu naitwa Mohamed Khalif, na kushukuru kuungana nasi. Na kwa heri hadi mara nyingine.